Tunapenda kuwakaribisha katika ofisi yetu. Kuna kitu ambacho sijakana mtu yote. Babu mchai wewe tu kuongeza sauti. Mimi nachukua mizigo yote. Hadi nachukua Zanzibar finance nzima. Mimi naitwa Ayubu. Ni injinia wa masuala ya kilimo mimi. Tunakaribia ofisi yetu tuko kilumi ya Pakoma. Kilumi ya Pakoma stand. Tukia mbezi kwa mfuli na usika na kama unavyoona masuala ya kompyuta, masuala ya TV, sabufa na mambo mbalimbali tunahusikanayo. Kwa karibuni sana sana. Pia tunafanya network installation, network topology na kadha wa kadha. Kwa karibuni, tunakaribisha sana. Huduma safi, huduma nzuri, imekuaminika kabisa kwa uaminifu ulio mkubwa zaidi. Tuko Dar es Salaam, kilumi ya Makonda stendi, kituo cha Magufuli. Unaweza kilumi ya watu wanakuonyesha kilumi ya Makonda stendi. Karibuni sana watu ambao Dar es Salaam, na pia tunapokea hata watu kutoka mkoani. Kigoma.